Mungu sana, inanisaidia sana vile nimechoka kubeba hizo kundi. Acha tu. Hata nikiambiwa nibebe zingine siwezi. Niko na kayana je. Langu imeisha. Acha nikule nirudishe nguvu bwana. Lakini haitarudikia watoto. Pata tu ya kupika. Kimoja chakula. Mwanamke ako kwa shida. Na ng'ombe zinaningoja huko nikamue na nikatie nyasi. Eti uko kwa ndoa. Na lazima ung'ang'ane. Kuwe msichana tena. Haiwezekani kama. Safeni. Safeni. Habari zenu mama? Wewe si yule msichana tulikuwa tunachangia hapa last month. The other nini ati unaenda university. Hiyo ndio university. Sasa hii ndio degree yenye ulikuja nayo. Alafu unakuja hapa kuniambia unajua nilisacrifice pesa nikakupenda kwangu akakaa nyumbani ndio uende. Acha kuniongelesha hivyo mama. Sasa nimesikia kukuyu kukula hiyo miwa. Ndio nimeshinda huko kutuna. Endelea kusikia. Ngai. Sende uambie huyo bwanako mwenye alikuweka hiyo mimba akupe miwa. Kitafuna una meza. Cravings my food. Nikuulize. Niulize. Unataka yani wewe umeona uache shule ukuje ukue kama sisi. Unajua mimi niko na hasira sana. Nilikosea lakini ninyi wasichana wadogo hamuelewi mambo. Sasa hii ni kuni tumetoka kubeba. Tumechoka kuchoka. Tumeparara kuparara. Na nyinyi mkipelekwa shule hamtaki kusoma. Naenda kusoma na hebu fanya kichwa hivi usikie kama kuna kitu inalia huko ndani. Kama ni mtaka iko huko. Mara ngapi tu? Wewe si nakumbuka kwa hiyo arambe nilikuwa hapo nikikuwa advice. Na vile ulikuwa unaruka ruka huko kwa kanisa kingetani wewe ni mtoto mzuri. I'm going to go to the house. Sawa. Utaona vyenye tunaona. Utakipata. Hebu nisikuambie, utajua tu. Utatesi. Hebu toka hapa na uende. Gani? Sawa ba. Hata utoshe. Enda. Mana leo. Ukiwalipia fi, unaenda muna waste time huko kwa shule, mnakuja hapa na kimini. Eti. Kuomba miwa. Panda kabisa. Usiangalie nyuma. Pambana na hali yako. Bando. Ndenjeto. Ndenjeto gani ya ujina? Ni ndenjeto. Kabeba kuni. Tuko huku tunangangana, tunakila majani, tunafanya pia. Acha, pande mtoto, dia atajua. Tafua napi? Nafikiria atapata pampa. Eti wanasema pampa. Si una hora puedo, nadie anda en esa mujer.